Nafanya na kampuni ya vijana wenye wanataka wakatwe vidole alafu wapewe pesa. Sasa huyu ndio wanga tunafanya na yeye kazi. Mnafanya kwa kampuni kani? Utachumbo tuwa. Kwa majimbi tini, majimbi tito, makosu kengi tini. Anasema kwa majina yake anaitwa makoti. Anasema kwa majina yake anaitwa Marcos K. Na umekumbu tuja kuchombo tora majimbi tina hende teni kumbu tui kijamba tana akamba tatwe kitombo tole. Anasema hey kumpanga na kuzina kipa ba uinua kuzina. Sisi ni wa Kenya, lakini hile mika vijana antasa anasema hii ya kulamba tuvu anasema amekuja kuandikisha kijana kama anavenda akatwe vidole. Akatwe vidole? Vandwa kwa kama laru, akatwe vidole jia nini? Kikamba tatu ya kidombo tole, unapewe mbeta, nilimbi tini, nilimbi tioni, mbili. Anasema, ukikatwa kidole kimoja unapewa shilingi milioni 2. Eh? Anasema unasema nini? Rudi yako hapo kumbe nyinyi waruya bwana. E friend zo mungu. Sababu ya kuingira mruengo ndio ina ndio haulalulu mruengo ta alalo mangali. Eh. Ruwa alalulala na bakaraba kwa hizo shilingi milioni 4. No. Oinari assistant wangi wofu kala. Sababu kucheke chinja la chuo. Bebe, ewe mchicho bare machicho. Ewe wali chacho ho. Linda kwanza. Linda kulozi na bako pepe. Limbitia. Karma, litulia kwanza ni limbitia. No. Sorry. No. Umbutuyu. Awe mbetezi, ukamba taka kitombo tole. Karma. Matamba taka, kitombo tole. Kamba tanga. Sapo. Kamba tako. Karamali umuse akundi tsonya kwa amukala ipinjinja lata kachira kwa kamasi kwenye chinja lati abana ndi chaza kola murumuri chaza ne nayo mukhenge sata chinja la chozi ma khenya murusike ko vikile hamuye mukamuni yakungona chizindi ka khali mala sa khaye khange we nangona chikamwe chizimwa chizindi pore se bambe chimilioni muri bambe chimilioni chibili chimilioni chimilioni chibili cho pa wewe na mwepa wesese bambe se nzala rao bajise so cha bakala cho tawe yoso lumwana wose No, tu mwana wo. Ugile chinja lani bare me chuo la chuo. Sinene sina aroba. No naro bire senja ta. Bewe ile chinja. Senja ta. Wamocha. Senja ta. Tini cho bana bana kubaruma chinja. Atimbitina yamba tako. Mzee. Atimbitina yamba tako. Harma kama sina ko. Ani yamba tako. Sa kana mama tako. Atimbitina yamba tako. Papa naitwa Mzee wa Kofia. Eh, rejeza za kama wewe wamocha. Wamocha mwenye wanaenda kukata vitoi. Wacha kukhalasa chinja wale chiozi. Wakata hata mguu mwana ene kama ile mkambuni ndampeleka kwa kampuni ya kutengeneza mzembe teli kovimbitia kovimbitia. Haya kijana majina yako kovimbitia ndikakupea kama sina
I'm going to go to the house. Okay, okay. Fanya hivi, mkona mwenine de baba unza banyaba mema so mwano vajili pura par chikobike le mwimpe chivendi. Chivila so mwano mwijili? Papa, samurine de baba unza banyaba mema so mwano. Sa mwano kwa kwa mwano. Nona bakuli ndo mwano ya kona musilo mwiche samurine maka kasa vike le na kuni. Eee, mwembe teza. Mwembe teza. Mwana rose mwiche, homukina ya mwure rabu mwabu mwana ni mungu. Mwura mwiche na mwembe parame vya nyo. Wamocha ba. Mana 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 kita ini dua. Bukan mana kau yang kanarian. Anjay pensa cinta. Wow dia musangul. Wow dia musangul. Umpan otak awas. Wamocha. Ewe ukiri kubola sana. Ewe diwe jebera mechinja la yana. Mchinja la ukoto no. Kusi kero ni chinja la ching. Kumi. Mwokura fikoto mukuru ono no ana. Isenja. Sone chinja kumi. Ewe sone chini ching. Isenja kumi lagi na kofu. Ewe kumi. Kuno sokolo sivari mazaba chini chini. Umuhana nyata. I'm going to go to the house. Você ouve a colando dele? Só o Hana, ele tem o Icachi a ele. Mamãe, ai, ué. Mamãe, ai, ué. Ali tem batim de mim, tchau, ué, mano. Campo por angaria na mão comum, mano. Mano, ele é um canante. As guinas, o Rua, Nhona, cama que se a Nhona, o cama que se a Bacona queimou. Aquele rato que se bate, que milho, nessa chibli, champi, me dizem que a Mzee, a Kofia, antes a Ana, remufucada na Tia, o Rua, me vaza, o Rua, que milha, o Zé, se pusa, a Gabando, a Mano, mano, a Rafa, que essa cola, a Nuga, se está, ué. Wamocha zake nje kulanga sabale baba vichi vakure mechinja wewe muko wapi papa kucheni mkate mtoto.